Mimi nimetokea kukupenda. Yaani nimekupenda, yani katika wanawake walikuwepo wengi hapa mtaani. Hakuna mtoto mwenye tabia kama ulikuwa nayo wewe. Kwanza kimuonekano tu, unaonekana ni binti ambaye unafaa kuolewa. Ni mpole, mstaarabu, msikivu. Unaonekana ni mtu wa Mungu. Sasa kila nikikuangalia mimi naona hapana, huyu ananifaa kuwa mkwe wangu. Mkwe wako? Nakuomba mwanangu uwe mkwe wangu. Yaani najisikia amani. Yaani ninavyokuona hivi nimefurahi sana. Na ukinikubalia mwanangu akuoe, mbona utanipa heshima? Mimi na vijana wawili. Kuna wa kwanza na huyu wa pili. Sasa wa pili ndio nataka kuoa mwanangu. Mama, wewe umenipenda niwe mkwe wako, na kama kijana wako unataka nioe mimi, na kama na mahusiano upande mwingine na tayari yule mwanamke kumuoa na pia wanapendana, itakuwaje? Mwanangu nisikilize mimi. Mimi nakuhakikishia walai, toka mwanangu amekuwa mkubwa mpaka kufikia hivi, hajawahi kuletea hata mwanamke umndani kumuoa. Kunitambulisha kwamba huyu mwanamke wake au mke wake, hajawahi. Na imani kwa hili, hata nikimwambia kwamba nimekutafutia mwanamke mzuri, mwenye busara, mtaratibu, na imani atafurahi. Mama, na kama mimi sio chaguo lake na pia kuna chaguo lake, yani niondoa shaka kwa hilo. Mambo yote niachie mimi. Nachokuomba unihakikishie tu kwamba umekubali. Hayo yote yataisha. Mama, unajua hili jambo ni zito kwa upande wangu mimi. Siwezi nikafanya maamuzi mimi mwenyewe kama nilivyo. Inabidi nimshirikishe mama au mtu wangu wa karibu. Nisikilize mwanangu, hakuna uzito wowote. Uzito unatoka wapi? Hii ni bahati mwanangu. Wengi wanahangaika, wanazalishwa, hawaolewi. Uzito utoke wapi? Hapa ni kiasi cha kukubali tuwe mama, mimi nimekubali. Halafu hizo process zingine tutafika hadi kwa wazazi. Hebu nihakikishie mwanangu. Kama uko tayari, hebu niambie mamangu. Hayo yote tutafika. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Inabidi, lakini nakuomba nikamshirikishe kwanza mama. Ili jambo ni zito kwa upande wangu mama. Siwezi nikafanya maamuzi mimi mwenyewe peke yangu. Basi mimi sina mengi ila nitakwambia. Nakupa siku hii moja tu. Hebu kakae jifikirie mara mbili. Halafu uje unipe jibu kwamba umekubali. Yaani utakaa kwa amani yote mwanangu. Eti mama. Siku moja? Siku moja mbona ni nyingi mamangu? Kwa kiasi cha kukaa tu kufikiria. Ni kitu cha dakika moja tu yani. Hebu kunjua moyo mamangu. Sawa, haina shida. Haya, mimi na mwanangu. Mungu akupe mawazo mazuri. Karibu sana mwanangu. Kuja nikafikirie, nione mama anatoa maoni gani. Na pia inabidi nioe nyumbani. Kwa maana kulikuwa na sehemu mama alikuwa ameniagiza. Nikaona nipite kwanza hapa, japo kule niita mama ajui kama niko hapa na wala ajui nilipopita. Inabidi niwahi kufika nyumbani. Sisi ngoja nikupe hata maji unywe tu. Hapana mama, asante, nashukuru, hapa niko vizuri. Kweli? Hata maji tu mamangu. Siku nyingine mama. Eti. Haya mamangu. Haya karibu mama. Karibu. Haya salama mama. Mama mimi naondoka. Haya, Mungu akutangulie. Haya. Yaani huyu binti, naomba Mungu anakwenda akubali. Yaani binti ni mzuri, ana busara, ndio hata kuongea yake yenyewe jamani. Ndebe akimpata huyu mwanamke kapata kifaa.
Yaani siamini. Jamani, siku hiyo mimi sitakuaje. Watu watakuwa wananipepera kwambia mama mwali Ndebe kaoa. Yaani mwanamke mmoja tena hapa mtaani watako. Mtoto namna anahangaika tu hivi. Ndebe yupo. Nyumba hii haitoshi. Ndebe kao Mama Ndebe bio. Wewe mtoto ulale leo unawaza. Yaani ukija hapa na jibu lako tiki. Mimi nitafurahi sana. Watu wana bahati. Watoto wamezaliwa. Mama yake sio kabila gani kitu. Alimwacha chini ya ua, akaenda na moyo wa mawe. Mtoto akalia usiku, hakujua mamake kaenda wapi. Mtu mwingine akampata, mikono yake kaongea upole, akamlea kama damu yake, akamuita mwanangu, mwanangu. Miaka ikapita taratibu, siri ikafunikwa na vumbi. Yule mama akarudi tena, na penzi la mtu likamvaa. Chozi la mwana linalia leo, chozi la mwana. Vipi mzee? Fresh blaza, kezo fresh sana. Vipi? Yaani niko nakusaka kama shilingi. Wewe unatembea bila kupiga simu bwana, maisha ni simu mzee wangu. Blaza, wakati mwingine unakufulia ujue. Vipi mzee? Blaza bwana, kuna issue imetokea hapa karibuni kati yangu mimi na mama. Haijakaa sawa. Nini tena mzee? Nakumbuka mara mwisho mimi nilikwambia kwamba nimepata mchumba. Nakumbuka mzee. Sasa yule mchumba sasa nilimpeleka kwa mama. Ni ana madhumuni ilikuwa nimtambulishe. Lakini kitendo cha kumfikisha tu kwa mama alichokifanya blaza huwezi kuamini. Kaanza kumnyali yule binti. Mixa mama kutoka nje yani. Ananifokea misa kunita chogo mbele ya mchumba. Bi mkubwa akamkataa mkwe yake. Sikiza nikwambie Ndebe, unajua wewe sio muelewa. Tatizo lako wewe sio muelewa. Na kila mtu atavuna alichokipanda. Sijui umenielewa sijui. Mimi mara ngapi nakwambia? Unaambia washikaji 4, chapa tembea. Umeelewa vizuri? Nishakwambia mara ya kwanza, nishakwambia mara ya pili. Sasa mimi nakwambia vitu havikae kichwani kwako na mimi sina akili, mwisho wa siku unafunga safari mpaka kwa bi mkubwa anakujibu kwa ambacho umetaka. Huo ni uzembe wako mzee. Na mimi siwake sifagilii ujinga kabisa kwa sababu nishakwambia. Washikaji 4, chapa tembea. Kwa hiyo wewe kikao na bi mkubwa mtajadili wenyewe, mimi mnitoe kabisa kwenye system. Kwanza naona kafanya safi tu. Kwa mimi sina mtu akunisaidia. Alimwacha chini ya ua, akaenda na moyo wa mawe. Mtoto akalia usiku, hakujua mamake kaenda wapi. Mtu mwingine akampata, mikono yake kaongea upole, akamlea kama damu yake, akamuita mwanangu, mwanangu. Miaka ikapita taratibu, siri ikafunikwa na vumbi. Yule mama akarudi tena, na penzi la mtu likamvaa. Chozi la mwana linalia leo, chozi la mwana linanioyoma. Alimtupa mtoto wake, leo anatafuta rehema. Chozi la mwanangu linalia leo, chozi la mwanangu. Sasa ile swala sema ishinda yeye dada. Sasa nampelekea mama alifanyie kazi.
Msaada jamani. Si ndo wewe? Jamani msaada. Si ndo wewe? Mimi nafanya nini? Alimwacha chini ya ua, akaenda na moyo wa mawe. Mtoto akalia usiku, hakujua mama. Peleka salamu kwa yule wangu muhimu. Peleka salamu kwa yule wangu muhimu. Karibu mwanangu. Jambo. Sijamshukuru. Marahaba, kwema? Kwema. Lakini si kwema. Kwema lakini si kwema. Shida ipo. Mama mimi na shida. Shida gani bwana? Na wewe usimtege kisukari. Unaanza rupe tusilipe kisukari. Shida gani? Sawa mbona kwa mkazi. Mimi nakujua wewe. Niambie basi shida gani? Umegombana na dadako? Hapana. Kumbe afu unakuja hivi bila taarifa. Kwa hiyo sasa mimi mamako mimi kiguna njia. Yaani mimi labda na mimi. Mama mimi nikata mchumba. Wewe. Jambo nani unataka nalo na alafu atuma udinalo. Nikata mchumba. Mwanangu kwanza ongea. Kwanza unajua ongea. Tena nijue nguvu zangu. Anasemaje? Anakuja nyumbani hapo kujitambulisha au? Sio hata sawa ya kushangilia mama. Maana mchumba mwenyewe tumeelewana vizuri, kanipeleka mpaka kwao, lakini tunafika kwao mamake hataki hata kuniona. Yaani kiufupi. Kwa nini hataki kukuona wewe? Umemkwaza? Mimi sijui. Huyo mama ana matatizo. Hakutaki kwa sababu gani? Uweka kwake vyombo hujaosha. Hata siku. Yaani nimefika tu ile kufika hata hajanitambulisha vizuri, akanikataa. Hakutaka hata maelezo. Kwa sababu ngambia tati nani na tisa yake. Peleka salamu. Kwa ile wake feti. Wewe mwanangu unatakaje? Maana unapotaka mimi ndo nataka. Muzime. Naomba unisamee. Sisi bata, viazi matata. Naskolo mana sema leo takoma skomi. Muzime. Naomba unisamee. Chisi baba, viazi matata. Naskolo mana sema leo takoma skomi. Aya, mimi hapo anze moja. Mimi naanza mimi. Kasha ya mzee. Muzime. Naomba unisamee. Jinsi bada, viazi matata. Naskolo mana sema leo takoma skomi. Mwanangu, karibu sana mamangu.
Asante mama. Yaani nimefurahi. Yaani nimefurahi kweli kukuona. Yaani moyo wangu sasa hivi uko tuli. Kwa nini? Kwa fulani nilokuwa nayo. Maana nilikuwa nawaza. Unaambia mama sijui nini sijui, nikamwambia nakupa siku moja tu uje. Na leo umekuja. Karibu mwanangu. Asante mama, unaendeleaje? Lakini tumefika tota story ndo hata sijakusalimia jamani. Yaani hata usijali. Kwa hiyo usijali. Naona fly imekuzidi sana hadi salama utaki leo. Haya, mimi si jambo, si wewe. Mimi niko poa. Mzima mwanangu. Labda wafika. Namshukuru Mungu, naendelea vizuri kabisa. Na nilivyokuona ndo kabisa buheri wa afya. Sawa mama. Nyumbani hawajambo? Namshukuru Mungu mama anaendelea vizuri. Japo pale kwa najisikia vibaya sasa hivi anatumia dozi. Namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Mungu ni mwema. Atapona. Na mimi naamini hivyo atapona. Mwanangu karibu sana. Asante mama. Namake nimekaa hapa nalala naamka. Nalala naamka. Mama unavyoingia sikuamini macho yako. Kwani nilikuwa na amanda video kajua nitakuongopea sitakuja. Sasa mpaka sasa hivi kajua kanaenda. Nikajua tena mwanangu tena hawezi kutokea. Mizali umekuja. Haya mamangu karibu. Asante mama. Yaani hapa ninategemea furaha moyoni mwangu. Haya. Kipi habari njema mwanangu? Nilivyokuambia juzi, si umewaza vipi? Mama. Nimekaa nimefikiria na mama pia nimemshirikisha hilo ombi lako nimekubali. Mwanangu. Mwanangu asante mwanangu. Jamani Mungu akubariki mwanangu. Mwanangu ndebe kapata mke. Basi Natasha. Na furaha mama yako jamani. Basi punguza pressure ya furaha basi. Jamani, yani sikio si itakuwaje mama ndebe mimi. Yani mwanangu anaoa. Mwanangu Mungu akubariki. Yani mwanangu utakuwa na amani kabisa kwenye ndoa yako mwanangu Usijali mama kuwa na amani. Nimeona kwa nini uumie kwa ajili yangu? Napenda kuona ukiwa na furaha. Yani roho yangu iko baridi. Safi, ina amani tele mwanangu. Wewe leo kuwa mke wa ndebe. Naomba siku ifike haraka. Sisemi mimi. Yaani siku hiyo ikifika. Kwanza nakushukuru mwanangu. Angekuwa binti mwingine hapa angenikatalia. Lakini umekaa umeangalia sasa hivi wanaume wengi ni waongo. Lakini mimi naamini kwa mwanangu ni chaguo sahihi. Yaani usio na wasiwasi na utaishi vizuri kabisa. Hakuna shida kusema wewe utakaa sio anakufanyia kitu hicho hakitatokea. Sio umeelewa? Wengi huko mitani wanadanganyika, wanazaa ovyo, wanaharibikiwa, wanakataliwa. Mungu akutie nguvu na Mungu akubariki kwa kunisikiliza mimi mama yako. Umesikia mwanangu? Sawa mama, sijali kuwa na amani. Yaani na furaha. Nilikuwa nimekaa pana waza. Naona muda unaenda. Mtu haingii. Muda unaenda hata jioni sasa kajua kanaondoka. Ulivyoingia. Mama. Odi. Karibu. Alimwacha chini ya ua
akaenda na moyo wa mawe. Mtoto akalia usiku, hakujua mamake kaenda wapi. Mtu mwingine akampata, mikono yake kaongea upole, akamlea kama damu yake, akamuita mwanangu, mwanangu. Miaka ikapita taratibu, siri ikafunikwa na vumbi. Yule mama akarudi tena, na penzi la mtu likamvaa. Chozi la mwana linalia leo, chozi la mwana linaniyoyoma. Alimtupa mtoto wake, leo anatafuta rehema.